الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، إن شاء الله leo tutakuwa darasa fupi tu kidogo kwa kutaja leo aya moja katika aya tulikuwa tukisoma katika sura ya Anbiya, baada ya kuelezea neema kadha alizozitaja kuanzia aya 30 kwa kutaja namna gani kuumbwa kwa ardhi na kuumbwa kwa mbingu na ardhi. ولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما. halafu baadaye neema nyingine, wajalna min almai kulla shay'in hai. Hatakuamini afala yuminun, hatakuamini na. Halafu akasema akataja katika aya kwamba yeye Mwenyezi Mungu wajalna fil ardi rawasiya an tamida bihim, akajalia katika ardhi milima ili ya kuthibitisha ardhi ili watu wasiumbe yumbe wakaanguka kwa hana balas. Wajalna fiha fijaja, hata hii milima nayo kajalia akapasua njia, subulan fijajan, njia, turuqan subulan, njia za kupita wapate nini, la'allahum yahtaduna, wakapata nini, kuongoka au kuongozi, kupata mwongozo ya kwenda na haja zao katika majabali, kupanda na kushuka. Mwenyezi Mungu amejalia njia, si kwamba wa'ira, kwamba hazipandiki wala haziwezi kwenda. Mnaweza kwenda mkafanya haja zenu. Naziona namna gani magari au vyombo vingine wanakwenda katika njia katika majabali, wanapita watu. Hii yote katika neema aliyojalia katika nini, katika neema zake. Halafu baadaye akataja katika neema wajalna as-samaa saqfan mahfudha, akajalia mbingu ni sakafu au ni dari iliyohifadhiwa, na kama tulivyoeleza katika darasa zilizopita, wa hum an ayatiha muridun afala yu'minun la'allahum yahtadun wa hum an ayatiha muridun, wa katika kupinga na kupuuza. Haya yote haya Mwenyezi Mungu anamfahamisha binadamu, anamzindua. halafu huwa alladhi khalaqa al-layla wan-nahara wash-shamsa wal-qamara kullun fi falakin yasbahun, vyote katika anga vinaogelea. Kullun fi falakin yasbahun, kataja jambo mane, al-layl wan-nahar, usiku mchana, ash-shams wal-qamar, jua na mwezi. halafu akachallenge kullu fi falak, vyote viko katika anga, katika space, vyote katika orbit zao, katika njia zao, yasbahuna, vinaogelea. Hakuna kimoja chenye kutoka katika njia yake, vyote vinaelea katika njia yake. Ni bimaana kwamba all celestial bodies, all heavenly bodies, yote iliyotokana kutokana na mlipuko mkubwa, fafataknahuma, na kila moja inajua njia yake, kila moja kawekewa njia yake, madar wanaita falak, kila moja katika orbit yake inazunguka. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema maneno haya kama kuwa challenge watu, kwamba haya ni maneno aliyoumba Mwenyezi Mungu, aliyesema mwenyewe, aliyoumba ndio mwenye kusema, sio mimi. Wanaambiwa Makureishi waliokuwa wakiabudu miungu yao, afaraitum Lata wal Uzza wa Manata thalithata al-ukhra, ndio miungu yao, Lata, Uzza, Manat, Hubal na mingineyo walikuwa wanaabudu. Sasa yeye anaumba kitu, huwa alladhi, yeye ndio aliumba vitu hivi, kwani hamwabudu yeye? Na mnajua kwamba yeye haiabudu kitu, mmetengeneza wenyewe, itakuwa vipi miungu? Kwa hivyo ilikuwa ni challenge kwa wao. Na maneno haya maanake anaweza kusema leo aliona kastaarabika, ana ilmu yake, yuko katika ulimwengu ulivyoendelea katika karne 15 zilizopita. Bwana, dini hii mshapitiwa na wakati. Tunakaa sisi tunaishi katika ulimwengu wa sasa, tukae tuzungumze maneno ya jangwani haya? La, maneno ya jangwani yametiwa. huwa alladhi khalaqa al-layla wan-nahara wash-shamsa wal-qamar. Alafu akasema kullun, yote fi falak, yote viko katika space, yasbahuna, vyote vinaelea katika sama. Hii ni challenge kubwa sana.
wajue hawa hawana la kujibu. Kuna mtu anaweza kusema uongo? Hawezi kusema. Na wanakuja baadaye, naam, kweli elimu inathibitisha hivi. Uchunguzi wa maulama wakubwa wakubwa umethibitisha haya. Na Allah subhanahu wa ta'ala amejalia, wa huwa alladhi khalaqa nini الشمس والليل والنهار والشمس والقمر, kataja الليل والنهار. Hii lugha ya Qur'ani, kutanguliza usiku kabla mchana. Labda pengine usiku unatakiwa ujikurubishe kwa Mola wako, usali sana, taqarruban ila Allah. Usiku ni muhimu. Watu wajaona kutafuta maisha duniani raha kama walivyoona kukaa na kumwabudu Mwenyezi Mungu katika usiku manane. Usiku unatangulizwa bila mchana. Na hali kuna maisha mazuri zaidi kuliko mtu kwenda inaba ila Allah, kujisogeza na kunyenyekea kwa Allah na kumwomba wakati watu wamelala. Wanasu niyam. Kwa hivyo laili imetanguzwa. Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Yeye aliumba nini? Usiku na mchana, khilfa moja na kuja baada ya mwingine. Khilfa bimaana yakhlufu hadha yakhlufu hadha. Hii inapitia nyuma hii, na usiku unakuja baada ya mchana, mchana baada ya usiku, usiku baada ya mchana. Khilfa kaumba hivyo ile hiyo hivi, hajajalia moja kwa moja usiku mtupu. Usiku na mchana, ila fi khalqi samawati wal ardh, katika kuumba mbingu na ardhi. Wa ikhtilafi al-layli, khilfa na ikhtilaf maana moja takriban. Wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayat, na kule kukhtilafiana usiku na mchana, au kule kuja nyuma mwenziwe, kila moja kuja baada ya mwenziwe, la ayati basi li ulil albab. Kwa hivyo kutajwa usiku na mchana, wazungu wanaona mchana kuliko wanakwambia day and night. Qur'an inakwambia layla wa nahara, sio nahara wa layl. Na hii katika lugha yote ile kuna uslubu ya unaposema baadhi ya maneno lazima wasema mchana na usiku, usiku wa mchana. Hivi zaidi yatumika usiku wa mchana, na au unaposema black and white, wazungu wasema black and white, nyeusi na nyeupe, wasema white and black. Hiyo sio katika baadhi ya mambo. Lugha inajengeka kwamba hii inatangulizwa kabla hii. Mwenyezi Mungu anatanguza Laila, walladhi khalaqa ash-shamsa walladhi khalaqa wa huwa alladhi khalaqa al-layla wan-nahara wash-shamsa wal-qamar. Al-layl يكون القمر، النهار عندنا الشمس. أسلوب يتبادل katika lugha ni tamu sana. وهو الذي جعل الليل والنهار والشمس والقمر. الليل هي عندنا القمر، النهار عندنا الشمس. سبحانك يا رب. halafu kullu fi falakin yasbahun, kila moja masayari yaliokuwa kwa ulimwengu wa juu, the universe, magalaxies, maheli, mudhanabat, comets, na kila kiumbe juru msamawi, heavenly body, kila kimoja kinajua njia yake. Kila kimoja katika kila sekunde ya wakati inakuwa katika mwendo tu, katika mwendo. Kullu fi falak, hakuna kusita, hakuna kuharibika, hakuna kungojea, hakuna kupunguza spidi. Kila kimoja kinakwenda katika falak yasbahun, vinaelea, vinaogelea. Kullu fi falak yasbahun. Haya maneno ili ajue yote anasoma Qur'ani kwamba aliyesema karne 15 nyuma hajaleta yeye, bali ameshushiwa wahi kutoka kwa Mola wake. Kullu fi falak yasbahun. Leo wachunguzi wamechunguza sana, wanaona kwamba kila kimoja, hii ardhi yetu inazunguka mizunguko miwili, rotation na revolution. Rotation kizunguka inaitwa usiku na mchana, revolution kuzunguka jua. Ikipatikana seasons 4, masika, kusi, nini, vuli na kuja nini, nyakati za climate mbalimbali, climatic conditions. Hii ina njia yake, na kila planet katika solar system yetu ina njia yake.
iko Mars, iko Jupiter, iko yenye kwenda siku 88, yetu sisi siku 365 na robo siku, na nyinginezo miaka kila moja na muda wake katika hizi planets zenye kuzunguka jua. Hii ni solar system yetu, na solar system chungu zima katika galaxies zilizo nje. Iko Milky Way galaxy yetu, iko galaxy nyingine ma millions of and billions of galaxies, na kila kimoja kina njia yake, hakuna moja chenye kugongana na mwingine. Kila moja na speed yake na mzunguko wake na njia yake. Leo wamechunguza wameona kwamba kuna comet, unajua comet ile wanaita nini, nyota mkia. Comet mudhannab, kwa Kiarabu inaitwa mudhannab. Nyuma inatoa mwangaza kama mkia mrefu, unatoa cheche na moto. Hizi nini comet hii anasema ina orbit yake kubwa. Sasa mzunguko ile arc ya orbit yake, kipande kidogo cha orbit kiko karibu na ardhi, lakini kinazunguka huko umbali wake mpaka inapita hata njia ya Neptune. Inazunguka hata ikija tena katika ile kipande ambacho kiko karibu na ardhi. Ardhi sinazunguka mzunguko wake, na ile inakuja katika njia yake baada ya miaka 75. Comet hii, huyo Halley kasema baada ya miaka 75 kachunguza, kaona kwamba ndio inakuja tena karibu na ardhi. Haionekani karibu na ardhi kwenye milima juu, ila pale sehemu ambapo ni dunia inapozunguka, na ilipokuwa imefika time ya kupita pale, ilipoonekana mwisho 1910 ilikuwa mwanzo, kasema 1985 na mwisho wake na mwanzo 86, katika time zile itapita. Na tena wakati mzunguko ni itakuwa sehemu za Australia na New Zealand huko, sehemu zile ndio itakuwa karibu na ile orbit ya Halley. Wakenda watu ma astronomers na darubini zao ma telescope, wakaona hiyo napita na mkia wake unatoa moto nyuma Halley 1986 85-86. Zikaletwa da live katika ma TV siku hizo. Tuko Arabuni tunaiona hivi Halley hiyo na Halley inapita. Kila kitu kwa hisabu, kullu fi falakin yasbahuna, kuna kusita. Na wakasema aliyoiona katika 1985-86 pale, hatuiona ile watakaokuwa naishi katika 2061 baada ya miaka 75 mingine. Yaani miaka inachukua miaka 75 katika kuzunguka orbit yake. Sisi tunachukua 365 na robo siku tunazunguka katika orbit ya ardhi yenye kuzunguka jua. Na kullu fi falakin yasbahuna inakupa maana hiyo kwamba vyote vinatembea katika nini? Katika falak. Na nilipokuja aya kama hii kwa kueleza huwa alladhi khalaqa al-layla wan-nahara wash-shamsa wal-qamara, na tukasoma katika Yasin, wa ayatul lahumul laylu naslakhu minhu an-nahara fa idahum mudlimun, au sivyo? Wa ayatul lahumul laylu naslakhu minhu an-nahara fa idahum mudlimun. Na aya ni alama kubwa hiyo kwa wao. Usiku tuna strip of nini, tunavuta, tuna nini tunaichuna, tunaiondoa. Wa layl naslakhu minhu salakh, kama unavyomchuna mbuzi au kondoo au ng'ombe, au salakh, kutoa ngozi ile. Kwa hivyo unapokuwa ardhi inazunguka na jua liko mbele yake, inapofika katika angle karibu itakwenda kwa nyuma huko isipate kukabili jua, pale ndio kama kwamba inafika pale linachunwa na strip nini. Ule mchana wote unapokuwa jua sehemu hii unazuiliwa huko, inaingia kwenye nyuma huko kwenye kiza. Tazama maana ya kuvipi usiku unaondoka mchana unaingia usiku. Wa ayatul laylu naslakhu minhu an-nahara fa idhahum, au tashtukia kwa mudhlimun, wako katika kiza. الشمس ينبغي أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. haitakiwi la jua kutangulia yanbaghi, haipasikani wala hivi kuifikia mchana usiku. la shams yanbaghi an tudrika la shams yanbaghi nini, shams yanbaghi an tudrika al-qamar. Haitakiwi jua ipite kwa spidi zaidi au nini, awacha nifufue hapa wala leilu sabiqun nahar, wala usiku haikusudiwi ipite mchana kaja mimi nimeingia mara mbili usiku kabla mchana kuja. Wala leilu wa kullu fi falakin yasbahun, wote vinaelea katika nini, katika falak. Leo darasa fupi inshallah tuendelea sahihi kwa udhur, inabidi tustop hapa. Bihadha naktafi, wallahu aalam. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.